nyama. Endelea, inasema namna gani? Na kunia kuniunga pamoja na, kwa mifupa na mishipa. Na kuniunga, na kuniunga pamoja na nini? Kwa mifupa na mishipa. Na mifupa na mishipa. Tika uweze kuelewa hiyo. Ngozi ni skin. Nyama ni muscle. Alafu mifupa ni bones. Na mishipa. Kuna mishipa ina mbili mpendwa. Kuna mishipa ya damu na kuna mishipa ya fahamu inaitwa nerves. So Biblia inasema composition ya binadamu. Biblia inasema umeniunga na mifupa. Acha nikwambie the structure ambao Mungu ametumia ili uweze kuwa hai wapendwa ni mifupa. Kuniunga, yani wewe bila mifupa hakuna kitu. Na ndio maana kama kuna topic ya maana ya kipekee ni mifupa. Mtoto anazaliwa na mifupa 300, akiwa mtu mzima inakuwa mifupa 206. Mifupa 94 kidogo inaenda wapi? Hili ndio jibu. Kwa mfano, fuvu, skull, fuvu. Hii ni fuvu ama inaitwa skull. Skull inakuwa na mifupa 44. Tuko pamoja? 40 na ngapi? Na 4. Lakini mtoto mtu anapokuwa mtu mzima inakuwa 22. Na maanisha namna gani? Zinaingiana. Kama ilikuwa ni mfupa mbili inakuwa ni moja. Ndio maana 94 kidogo ni kana kwamba zinapotea. Hazipotei, hapana, zinaunganisha zingine ndio ziwe more stronger. Ni maanisha namna gani? Acha niulize swali. Topic ya mifupa ni ya maana sana. Acha niulize. Unafikiri ni mfupa gani mtoto akizaliwa inakuwa imekuwa 80%? So anapozaliwa inakuwa tu 20% peke yake. Sijika umeelewa swali. Which bone when a child is born it is grown 80% and when the child is born it only needs to grow another 20%. Hii inabidi nishuke ndio nipate majibu. Aha. Unafikiri ni mfupa gani huo? Unafikiri ni mfupa gani? Piga gezi, piga gezi. Ah, piga gezi. Piga gezi yani unaweza jaribu. Unajua majibu yote hapa ni correct. But only one answer will be the most correct. Asa piga gezi. Unafikiri ni mfupa gani unakuwa umekuwa 80%? Inahitaji tu kukua 20%, yes? Ha? Joint gani? Kwa jini joints ni mbalimbali. Ya mguu, hapana. Hapana. Unajua mtoto mdogo ukimshika vibaya hata kidogo unaweza mvunja, si ni kweli? Mtoto tu ambaye amezaliwa inabidi unamshika vizuri. Aha, alafu skull. Skull, hapana, si skull. By the way, do you know watoto wanapumua kupitia hapa? Yes. Tuko pamoja? Na huyo mtoto ukimgonga hapa kidogo hata anaweza aga dunia. Inamaanisha namna gani? Mzee umejaribu lakini niruhusu niseme umepata lakini umenoa. Aha, si skull, ndio. Uti wa mgongo. Hey, by the way, hapo naona umejaribu. Umejaribu lakini bado. Mtoto mdogo ukimbeba vibaya unajua hata anaweza vunjika uti wa mgongo. So si uti wa mgongo. Aha. Piga gezi, piga gezi. Ha? Ya shingo. Ya shingo, aa, ya shingo, hapana. Shingo inabidi unambeba tena vizuri. Aha, yani mmeshindwa bana. Aha, mfupa gani unakuwa umekuwa 80%? Unahitaji tu kukua 20%, mambo inakuwa mzuri. Mzee piga gezi bana. Mkono. Ah, mkono umejaribu lakini bado, bado. Aha. Mnafikiri ni mfupa gani? Backbone. Hiyo amesema uti wa mgongo. La. Aha, kijana hapo anaona anataka kujaribu. Aha. Ndio. Mfupa gani? Ha? Wa? Wambavu? Ah, hapana. Naomba mnipe mji. Mnipe mji, nipeni mji. Eh, jaribu tena. Huu mzee amejaribu. Hiyo hapo, ah, sio, hapana. Hamna. Hamna. Ni mfupa gani umekuwa 80%? Inahitaji tu kukua 20% na huo, you know, hiyo mfupa inakuwa complete. Unafikiri ni gani? Hii hapa.
Juu. Bado, bado, bado. Piga gezi, sister. Piga gezi, sister. Unafikiri ni gani? Ati skull. Ah, skull tulikanusha, hapana. We, nipeni mji, nipeni mji. Mda unaenda? Ah, Nairobi hapana, Nairobi kuchafu bana. Ati Joska? Ah, Joska hapana bana. Nakuru City. Nakuru City. Ah, sawa. Nilienda Nakuru City na wakaniambia nije niwapatie jibu. Na jibu hili ni mfupa ambao unashika sikio. Mfupa ambao unashika sikio unaitwa stapedius bone. Yani ni mfupa ambao baada ya mama kuchukua mimba, baada ya wiki ngapi? Wiki moja, mbili, wiki tisa kanaanza kukua. Na ndio unaona hapa kuna tahadhari wa kina mama. Wewe mama umepata ujauzito na wewe ni kimbelembele tu unaongea chochote, huyo mtoto anaelewa, anashika. Unaenda pale unasema ule madhi anakuanga fake. Yani wewe ni waumbea. Na ndio unaona watoto wanapozaliwa hawaendi shule ya umbea. Kwa ajili mama alifanya ka graduate akiwa kwa tumbo. So mama ukiwa mjamzito afadhali unaweka zip. Kwa ajili chochote unaongea unamuita umbwa. Huyo akizaliwa atamuita umbwa mwitu. Tuko pamoja? Ina maana namna gani mpendwa? Very very important. Wa mama hebu chungeni hiyo mambo. Mifupa katika mwili wa binadamu, mifupa imekuwa distributed vizuri kweli kweli. Katika hii sehemu ya mkono kutoka hapa hadi hapa kuna mifupa 52. Tuko pamoja? Na kama unaona kama kuna kitu ambao ni ngumu kuweza kuoperate ni mifupa. Ndio unaona in operations za major bones inachukua muda kweli kweli. Mifupa. Mifupa hii imefunikwa na nyama. Binadamu ako na 600 muscles. 600 muscles. Tuko pamoja? You know, misuli, 600, 600 muscles. Tuko pamoja? Ukiangalia, saile una smile, you are using a muscle. By the way, si kama unajua, when you are smiling, watu wa smile, watu wa Yesu smile. Awe, yani, na mtu anapiga tu smile. Yani we smile yako, yani ni fupi na mna gani? Hebu smile, uki smile, unatumia units za stima, za stima, za stima, units za stima, unatumia 5 watts. Tuko pamoja? Usailu makasirika umeazure kazi, unatumia units 25 watts. So it is very expensive kuweka sura ya kazi. Na ndio unaona kuna watu wanazeeka tu, wanazeeka tu kwa ajili ya maisha yake tu alizoea tu. Hakuna kusmile. Saa zingine unaamka nje, unatoka nje, unapiga kicheko. Wacha nikwambie inasaidia. Watu wanasema huu jamani wazimu ama namna gani? Unasaidia the brain kufanya kazi vizuri. Misuli iko mbalimbali, misuli iko mbalimbali. Lakini wacha tuingie katika somo. Ndani ya mifupa kuna nini mpendwa msomaji? Tembea nami kitabu ni Ayubu. Ayubu, ndani ya mifupa kuna nini? Tunaongea kuhusu mambo ya arthritis mpendwa. Ndani ya mifupa kuna nini? 21:24. Msomaji, 21:24. Inasema namna gani? Inasema, vyombo vyake vimejaa maziwa. Vyombo vyake vimejaa maziwa. Na mafuta ya mifupani mwake ni laini. Aha. Sasa ukisikia vyombo vimejaa maziwa unafikiria nini? Hiyo ni ya family life. Mwalimu wa family life ataelezea. Tuko pamoja? Vyombo vimejaa maziwa. Sasa mimi siko pale. Lakini mimi niko mafuta katika mifupa yake ni laini. Hiyo inaitwa bone marrow. Tuko pamoja? Inaitwa bone nini? Maro. Inamaanisha nini? Katika mifupa, sijui kama mwaiona ndani ya mfupa kuna kale kitu ka soft hivi. Tuko pamoja? Kuna kitu ka soft. Watu walikuwa wanapigania kule kwetu, nilikuwa naona anko zangu wanapigania kweli kweli. Tuko pamoja? Ati na navuruda. Tuko pamoja? Hiyo ni bone marrow. Hapo ndipo tunatengeneza damu.
bone marrow. Kwa nini binadamu anakuwa na shida ya mifupa? Na ndio maana nikasema nitahitaji watu wane hapa ili niweze kueleza ni hatua gani mtu anachukua ili aweze kuwa na shida ya mifupa, iite arthritis, iite matatizo mengine. Naomba umekuja volunteer. Njoo na kiti chako. Njoo na kiti chako, keti hapa. Njoo na kiti chako. Volunteer mwingine. Na unajua siku hizi tunafanya gender balance. Tuko pamoja? Hata wanawake hawaachwi, hawaachwi. Gender balance. Kama. Nyalo mmenigomea. Asante, asante. Aya, mwingine na mwingine. Mwingine na mwingine. Mwingine atakuja kaa hapa. Njoo kijana. Njoo keti hapa. Mpendo anataka nikueleze hatua mwili inapitia ndio binadamu aweze kuwa na arthritis. Tu pamoja. Kuna mic tunaweza kupatia hawa? Hata kama ni moja ni sawa. Aya. Utapatia huyu kijana. Asante. Anaandika mafungu kweli kweli. Mungu akubariki kijana. God bless you. Hebu sikia. Kwa nini binadamu anakuwa na matatizo ya mifupa? Ndio maana ile fungu inasema ujana wako inaeni ngapi hiyo? 20 na ngapi? Ni Ayubu 20 na ngapi? 20 24, nashukuru, asanti. Thank you sister. Twende pale. Ayubu. Inasema namna gani? 21, 24 nasema. Vyombo vyake. Si hiyo. Kuna mifupa ya ujanani mwako. 20:11. Inasema. Basi ndio. Mifupa yake imejaa ujana wake. Sikiza. Saa zile watu ni vijana wanakula vile ambavyo wanajisikia. Tuko pamoja? Wanakula vile ambavyo wanajisikia. Yani kijana hautamwambia tafadhali kula mboga. Hapana. Anasema nitakula pizza. Kula ugali na sukuma. Hapana. Wanakataa. Afadhali kijana ale ugali na soda. Yani mambo yamebadilika. Haya mambo yanaanza ujanani. Na yanapoendelea, endelea kusoma msomaji, twende. Ninazidi kusema. Lakini utalala nchi naye mavumbini. Soma tena fungu. Inasema mifupa yake imejaa ujana wake. Lakini utalala nchi naye mavumbini. Inamaanisha pale kuna destruction. Inamaanisha namna gani mpendwa? Hebu sikiza. Lifestyle hiyo leo ya vijana. Naamini kama huko miaka 50, miaka 30 ulikuwa at your prime life. Si kweli? Miaka 30 iliyopita ulikuwa unajisikia kweli wewe ndio kusema. Saa hiyo unapiga mvinyo pombe. Tuko pamoja? Pombe kitu ufanya uongeza acid kwa mwili. Wajibu gani? Kitabu ni Methali 20 mstari wa kwanza. Hebu sikia. Methali 20 mstari wa kwanza. Biblia inasema namna gani? Methali 20 fungu lake la kwanza. Sema. Maandiko matakatifu yanasema. Mvinyo hudhihaki. Mvinyo huleta dhihaka. Kileo huleta ugomvi. Na akosai kwa vitu hivyo. Na akosai katika mvinyo. Hana hekima. Yeye hana hekima. Unajua Biblia inaposema hauna hekima inamaanisha wewe mpumbavu. Kweli kweli. Wewe mpumbavu. Mpendo nataka tuweze kuongea kuhusu arthritis. Inamaanisha namna gani? Mvinyo inadhihaki. Kweli. Naangalia kitu inaitwa pH. pH ya pombe. Pombe ndio itwe pombe lazima ichache. Kweli. Tuko pamoja? Na ndio unaona kuna sehemu fulani tukaenda mkutano. Tukapatiwa uji kule Meru. Kama wewe ni Meru tafadhali usinipige mawe. Tukapatiwa uji wa kuchacha. Wa mawele. Na sasa tulipopatiwa ule uji kidogo mimi nikaonja hivi nikasikia hii hapa ni kinywa hii nitalewa. Lakini mgeni mkuu the main speaker akasema nipe hiyo. Hata ya daktari nipe nikampa. Na akaongeza akakunywa zingine 4. Zote zikawa 6.
Baada ya dakika 30 sasa ile mimi nichamaliza nikapiga somo after 2 hours akaingia. Jamaa alikuwa anarukaruka. Yaani mhubiri ambaye tujaona akirukaruka. Wapendwa, Yesu anaokoa. Wapendwa, lazima uba. Yaani tukasema kumbe ni kale kauji. Kumbe ni kale kauji. Watu wanafikiria natuliletewa kuhubiriwa na walevi ama namna gani. Kumbe ni kauji kamechacha. Na watu wa huko wanakunywa hawalewi. Kutoka siku hiyo mhubiri nikamchukua video saa zile, next day nikamuonyesha, by the way jana ulikuwa umeguzwa sana na roho, nataka ujione. Sema nilikuwa hivi. Ai, hapana, si mimi huyu, si mimi. Akakana, akakataa kabisa, akasema tafadhali usiweke hiyo kwa mtandao, usiweke kwa. Nikamwambia hapana, hii hata nita delete, na nika delete hapo hapo. Ina maana namna gani? Kitu ambacho ni mvinyo ni kitu ambacho kimechacha. Bones, mifupa iko na pH ya 7.25. pH nini? Degree of acidity or alkalinity of a substance. Mvinyo iko na pH gani? Iko na pH ya 5.2. So kama wewe uko 7, mifupa yako iko 7, inamaanisha namna gani? Unapotumia mvinyo, hii pH inaanguka kutoka 7 inakuja hadi 6. Inamaanisha namna gani? You pile acidity in the bones. Na ndio unaona kuna watu ambao wamekunywa dawa ya habo, walienda Loliondo, wanashinda Aga Khan, wanashinda Kenyatta. Wacha nikwambie, kama utaangalia lifestyle yako ni kazi ya bure. Yani wewe unakata matawi lakini mizizi bado ipo, bado inasitiri. Imaanisha namna gani? Number one very acidic thing ni kitu ambao tunaita mvinyo. Number two, refined sugar. Sukari inaitwa one of the agents ambazo zinaongeza inflammation. Inflammation ni nini? Ni sehemu iko na uvimbe, ni sehemu iko na unyororo, ni sehemu iko na uchungu, ni sehemu iko na damu excess. Inaitwa inflammation. Ukitaka kujua wapendwa, magonjwa ambao yanaisha na ITIS, hayo ndio magonjwa ambao yanaitwa inflammatory diseases. Kwa mfano, arthritis. Sunao inaisha na ITIS. Yes. Inamaanisha namna gani? Sukari inapopata mfupa, inachanganya na inafanya inavimba, inakuwa na shida. Ugonjwa mwingine ambao inaisha na ITIS, meningitis, hepatitis, tonsillitis, bronchitis. Yani sukari inapopatana na ile, inachochea, inakuwa kisababishi cha kuleta matatizo. Number 2. Number 3 ni mikate iliyokobolewa. Mikate tu ambayo iliyokobolewa. Mikate meupe, chapati nyeupe, hizi zote zinaongeza too much acidity. Number 4, hali ya akili. Wacha nikwambie, hali ya akili itakuwa ni hali ya tumbo mara 4. Hali ya akili itakuwa ni hali ya moyo mara 10. Hali ya akili itakuwa ni hali ya mifupa mara 21. Inamaanisha namna gani? When you are stressed up, you pile a lot of acid in the bones. Tuko pamoja? Eh. Na ndio unaona, you know, ni gharama kubwa kuwa na stress. Gharama kubwa kuwa na stress. So baada ya hizi acid yote kuingia katika mifupa, ndio maana tunakuwa na huyu kijana. Stage yako, sikiza. Jina yako, tumia mike, mwekee mic on. Jina yako unaitwa acidity. Unaitwa acidity. Ati unaitwa nani? Tumia mike. Acidity. Aha, you know, kijana hukula breakfast, hukula lunch. Muongezee sauti kidogo. We, you know, fundi wa mitambo usimminyia sauti. Ah, twende. Unaitwa nini? Acidity. Acidity. Yani acid imekuwa mingi paka mwili inashindwa namna gani?
namna gani. Lakini acha nikwambie, kuna ujumbe wa kipekee. Saa zile mwili umekuwa na acid, kuna sehemu katika ubongo, sekadudi yaka kadogo kanaitwa hypothalamus. Kanaitwa namna gani? Hypothalamus. Hypothalamus inakuja, inaangalia angalia, inasema hapa kuna dharura. So inatuma ujumbe kwa mifupa. Kumbuka topic yetu ya leo ni wewe na mifupa yako. Inatuma ujumbe kwa mifupa. Inaambia mifupa, kumeharibika. Mambo si mazuri. Naomba muweze kumuaga kiwango fulani cha madini ya calcium. Calcium. Utajiri wa mifupa mpendwa ni madini ambayo inaitwa calcium. Kwa Kifaransa inaitwa calcium. Calcium, madini ya calcium. So hii kazi ya hii calcium ni nini? Hii inasaidia ku neutralize acid. Na ndio unaona jana jioni ukawa mgonjwa kweli kweli. Lakini ukiamka asubuhi, ukienda tu unaota jioni unapata hewa, mambo yako mzuri. Inamaanisha namna gani? Ni kitu ambao tunaita defense mechanism ya mwili, inajaribu ku neutralize hii acid. Na inapo neutralize acid, mambo yanakuwa mzuri. Lakini bado huyu mtu, patia mzee Mike, patia mzee Mike. Huyu mtu bado anatumia sukari, bado anakula mikate meupe, bado anajiweka katika stress ambazo hazina msingi. Kuna stress zingine zinakusaidia kufikiria, lakini kuna zingine ambazo si za maana. Watu wanaweka maisha yao katika negative energy, katika nguvu ambazo ni kinyume. Na kwa ajili ya hiyo mpendwa, this is what happens. Mwili ina graduate. Huyo alikuwa anaitwa namna gani? Acidity. Tuko pamoja? Yani ni kama certificate. Kutoka kwa certificate unasoma nini? Hello, kutoka kwa certificate msomaji, twende. Watu wamenigomea lakini wewe huwezi nigomea. Tumia mike. Kutoka kwa certificate unaenda unasomea nini? Unasomea diploma. Diploma. Sasa ana graduate kutoka katika acidity, anaingia diploma. Hii diploma mzee, jina lako ndio hii, unaitwa free calcium excess. Free calcium excess. Atunaitwa namna gani mzee? Calcium excess. Ah, huyu mzee ni msomi. Mungu akubariki mzee. Amina. Yaani mambo yako mazuri. Wewe ni msomi. Free calcium excess. Inamaanisha namna gani? Katika hatua ya kwanza mwili ilijaribu kurekebisha mambo. Lakini kidogo huyu mtu bado anaishi the same lifestyle. Na ndio maana nasema wapendwa, arthritis is a lifestyle disease. It is what you eat, it is what you drink, it is the environment you live in, it is the state of mind you possess. Hasa katika free calcium excess, katika hiyo hatua ya pili mzee, hapa ndipo kuna kuwa na kizungumkuti. Calcium imetolewa, lakini acid inaizidi. So hii inasemekana ni nini? It is a condition when there is too much acidity that overpowers calcium. Na ndio maana inaitwa free calcium excess. Sasa hii inafanyika namna gani? Inaenda katika sehemu ya figo, ikienda kwa figo inatolewa yote. Hii inamaanisha nini? Yani ni calcium ambayo uko nao kidogo inatolewa yote. Na inapotolewa yote, hapa ndio mtu atakuwa na shida. Shida ya kwanza mtu atakuwa nao pale, hapa katika acidity, mtu atakuwa na shida ya kuchoka-choka. Pale atakuwa na shida inaitwa osteoporosis. Ati nimesema namna gani? Osteoporosis. Osteoporosis ni nini? Osteo ni mfupa. Porous ni weak, ama weak bone. Yani mfupa wako hauna nguvu. Na ndio unaona kuna mtu ambaye anatembea tu joska kidogo na amebeba sukuma na cabbage, anaenda kula ugali, anajigonga tu kwa kamawe kadogo, anajikua tu kidogo, anaanguka, anapiga nduru. Anapopelekwa hospitali anaambiwa amepata fracture. Amevunjika. Mfupa umevunjika. Hiyo inamaanisha namna gani? Inamaanisha yeye hakuwa na madini ya calcium. Calcium is very important. Tuko pamoja? Na acha nikwambie,
Kuna watu ambao meno inangoka ngoka bure bure. Katika hii stage watu watakuwa na shida ya meno kungoka ngoka, meno kupasuka pasuka. Yani wewe unakula avocado lakini meno kana katalia kwa avocado. Inamaanisha namna gani? Yani you know meno yako avocado inaishinda nguvu. Inamaanisha namna gani? Hii ni hakuna utajiri wa mifupa. Utajiri wa mifupa mpendwa ni calcium. Calcium ni pekee sana. Na ndio maana mpendwa katika hii sehemu hapa mtu anakuwa na osteoporosis, no calcium. Kuna vyakula mpendwa ambavyo vinachochea kuiba calcium. Jambo la kwanza ni mayai pono. Mayai pono. Sijui kama mnajua hiyo mayai. Hii ni ile mayai ya kuku iliyochoka. Tuko pamoja. Leo kuna kuku ambao tunafuga, kuku wamechoka kweli kweli. Kuku hata kupiga hatua moja, yani kuku alichoka, na unakula mayai yake unachoka mara 10. Zinaitwa za layers. Kemikali, yani kuku anakuwa you know na wiki 3 mzee rafiki yangu. Kamau, kuku inakuwa na wiki 3. Na inakuwa kilo 5. Wewe unafikiria hiyo ni mambo ya kiungu? Hakuna kiungu hapo. Inaitwa stimulated growth ama catalyzed growth, na hii ndio inaleta matatizo ya saratani. Unajua kuku ilikuwa kuku siku ile ya kitambo. Kama mnachinja na mkaachilie kaponyoke kushika, mtashangaa. Kwa choo ya jirani pa, kwa fence pa, kwa sime, you know, nini ya sitima imeruka huko. Yani kuku mwenyewe iko na nguvu. Hata ukila at least unakuwa na nguvu. Lakini hii imechoka, ni magonjwa tu. Na ndio unaona kuna watu wanakaanga kuchoka tu. Kijana wa miaka 15 anakaa mtu wa 35. Paka akienda katika makundi ya youth wanasema, na huyu mzee amekuja kufanya nini? Kumbe ni kuchoka. You are what you eat. Nasema na mgeni mpendwa, katika hii hatua ya pili, osteoporosis, kuna vitu ambazo zinachochea. Jambo la kwanza, kuku pono na mtoto wake. Tuko pamoja. Jambo la pili, viungo viite roiko na oyo. Viungo hivyo vinachangia kuiba calcium kwa mwili. Yani ni wezi wa calcium. Jambo lingine, stress ni mwizi wa calcium. Hizi zote zinachangia. Jambo lingine, kuna watu ambao hawanywi maji. Wacha niulize swali. Unafikiria kwa siku moja mtu anapoteza maji glasi ngapi? Mzee vipi? Nimekuona bwana. Toa katika ulimwengu wa wafu, rudi katika ulimwengu wa walio hai. Asante. Sasa hebu sikia, unafikiri kwa siku moja mtu anapoteza maji glasi ngapi kwa siku moja? Maji glasi ngapi? Ngapi? Nane. Enyewe umekaribia lakini hujapata, uko karibu. Unafikiri mtu anapoteza maji glasi ngapi, Elder? 5. Figo peke yake unapoteza 5.5. Figo peke yake. Unafikiri mtu anapoteza maji glasi ngapi? Kwa ajili ya muda na wakati, mtu anapoteza maji glasi 10. 2 kupitia kwa kuongea na kupumua. So you expect gossipers to lose a lot of water gossiping. Yani kuna watu wanapoteza maji bure. Afadhali waubiri wanapoteza maji na makusudi ya kupatia Mungu utukufu. 2 kupitia kwa jasho. Ndio maana jioni nguo zako ziko na nini? Na jasho, and it is natural. 2 kupitia kwa jasho. 5 kupitia kwa haja kubwa. 5.5 kupitia kwa haja ndogo. So you lose 8-10 glasses of water per day. Na ndio maana tukasoma, when you don't take water, your system becomes acidic. You wash out calcium. Kosa kunywa maji for 2 days. Alafu chukua mkojo, weka kwa kachupa vizuri, peleka katika maabara, peleka katika lab. Ukipeleka katika lab, ambia huyo lab technologist, muambie
niangalilie hii mkojo iko na matatizo gani. Mwambia hivyo. Na by the way ataangalia ule lab technologist, ataangalia kwambie you have a lot of calcium. Yes, you have calcium but you are losing calcium. Your condition inaitwa leaching calcium from the bones. Yani unapoteza. Na unapopoteza calcium, dalili ya kwanza kwamba umepoteza calcium, jambo la kwanza ni makucha kupasuka pasuka. Jambo la pili, hebu angalia makucha. Hebu angalia makucha. Unaona kitu ya white? Unaona kitu ya white? Unaona any kitu ya white hapo ndani? Kwa kucha? Hiyo unadaiwa calcium. Inakwambia tafadhali nipe calcium. Jambo lingine, miguu kule kwa kuatika kisigino inapasuka pasuka, hata unaweza ingiza shilingi na ipotee. Calcium. Jambo lingine, lips zako hizi hapa zinakuwa zimekauka kweli kweli. Jambo lingine, ngozi yako inaparara, inaparara kweli kweli kuliko ya mamba. Yani ngozi imeparara vizuri, si vibaya, vizuri. Inamaanisha namna gani? Yani wewe una upungufu wa madini ya calcium. Jambo lingine, uchovu wa mara kwa mara. Jambo lingine, unasikia kichwa inauma. Alafu kitu ingine inaitwa ringing ears. Unasikia sikio tu. Hey, unasikia jambo kama hilo. Inamaanisha namna gani? Umekosa calcium. Na ndio maana mpendwa, binadamu anapokuwa katika hii hatua atakuwa na joint pains. Mzee tulikuita namna gani? Mzee tulikuita namna gani? Free calcium excess. Tulikuita namna gani mzee? Free calcium excess. Ah, mzee uko vizuri. Mzee uko vizuri. Huyo mzee anaitwa free calcium excess. Yaani hapa ndipo tunapoteza madini ya calcium. Hapa tunakuwa na joint pains. Haya, patiana mic mbili. Patiana mic mbili. Tunaangalia hatua binadamu anapitia ndio aweze kuwa na arthritis. So katika hatua ile ya dada chukua maiki. Unaitwa inflammatory stage. Wewe surudi, wewe ni msomi. Twende, unaitwa namna gani? Inflammatory stage. Ah, sema na nguvu. Unajua ndio mama kanisa. Unajua mama kanisa inabidi. Mama kanisa inabidi aseme na nguvu. Mama kanisa, ati unaitwa namna gani? Stage yako unaitwa namna gani? Inflammatory stage. Inflammatory stage na maisha namna gani? Mwili kidogo imeanza kugoma. Kugoma namna gani? Kuna viungo vine vya kutoa uchafu. Hebu niangalie vizuri. Kuna mapafu inatoa nje ile hewa chafu, kidogo haitoi yote, ina retain. Kuna haja kubwa, colon, large intestine, haitoi uchafu. Ndio unaona kuna watu ambao wanakaa siku mbili awaendi haja, paka wanasema Mungu aliniokoa. Hakuna Mungu aokoi watu kutoenda haja kubwa. Hapana. Atunajua hiyo mambo, mimi siendi. Mungu anaokoa watu kutokana na dhambi. So inamaanisha aendi haja kubwa. Jasho pia atoki. Na pia anapoenda haja ndogo kunakuwa na hali ya sintofahamu. Haja ndogo ambao ni strong tea, inamaanisha you are very acidic. Haja ndogo ambao ni nyeusi inamaanisha kwamba kuna shida. So inamaanisha namna gani mpendwa? Asidi hii mwili haitoi uchafu kupitia kwa jasho, mapafu, haja ndogo na haja kubwa. Sasa hii uchafu yote inatafuta pahali pa kutua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mupo ama mlienda? Ishara ya mkono nione kama mpo. Mkutano huu ni lazima uelewe mambo ya maana sana kuhusu matatizo ya mifupa kama arthritis. Sasa usikia. Hiyo uchafu ina kwa ajili ya itoki, inakaa kwa mwili, inarundikana. Ikirundikana, immunity yako inashuka. Kinga ya magonjwa yako inashuka. Kinga ya magonjwa mpendwa inaposhuka kidogo, unaanza kuwa na homa ya muda kwa muda. Unaenda katika vumbi tu unasikia homa ya muda kwa muda. Unakaa tu unasikia mnyonge, yani unataka kulala mara kwa mara, ishara ya kwamba
kinga yako ya magonjwa imeshuka. So inafanyika namna gani katika stage hiyo? System unaitwa namna gani, nikumbushe? Inflammatory stage. Hiyo acid inakuja inapata mfupa. Huu ni mfupa. Huu ni mwingine. Katikati ya mfupa na mfupa kuna kanyama pale kanaitwa cartilage. Nimesema cartilage. Na pale ndani kuna kuwa na grease inaitwa synovial fluid. Synovial fluid. Synovial fluid. Hiyo ndio ile grease inasaidia lubrication ya mifupa. Unaweza fanya hivi, unaweza fanya hivi. Kwa nini? Kwa ajili katika mifupa yako kuko na synovial fluid. Sasa ile acid uja inaharibu kitu ambao tunaita cartilage. Ikiharibu cartilage ni kama inaibonda bonda, inaiharibu mfupa na mfupa unakaribiana, hiyo tatizo inaitwa rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis. Hii mtu anavimba, utaona vidole ni kana kwamba vinakuwa vinono, vinavimba kweli kweli, alafu vinapinda. Tuko pamoja? Hii ni shida. Inaweza kuwa katika hii sehemu, inaweza kuwa katika kule katika vidole, inaweza kuwa katika sehemu ya uti wa mgongo. Kuna kitu inaitwa arthritis spine. Yani ni arthritis katika uti wa mgongo. Yani inakuwa ni tatizo. Uchungu kweli kweli. Inapokaa pale hiyo acid katika hiyo cartilage imeharibika, kuna kwa hali ya kuvimba na uchungu, inakausha ile kitu inaitwa synovial fluid. Ile grease inakaushwa, na inapokaushwa hiyo inaitwa osteoarthritis. Kwa uchungu ambao ni mbaya zaidi wa pili kutokana na kansa. Kansa ni ya kwanza. Uchungu ambao inaitwa excruciating pain ni ya watu ambao wana osteoarthritis. Osteoarthritis inakuja namna gani? Ile grease inamalizika, cartilage imeharibika, mfupa na mfupa unaanza kusagana, unasagana, na inaposagana hata mguu mmoja unakuwa mfupi kuliko mwingine. Kwa nini? Kwa ajili yani it is terrible pain. Arthritis inaitwa namna gani katika Biblia? 33:19. 33:19 kitabu ni Ayubu. 33:19. Sikia vile Biblia inasema. 33:19 alafu utaenda 30:30 twende. Inasema hivi. Yeye hutiwa adabu kwa maumivu. Yeye hutiwa adabu kwa maumivu. Yani mtu wa arthritis maumivu ni tele. Alafu kitandani mwake. Kitandani mwake atulii. Kwa nini arthritis inakuwa mbaya usiku? Ni kwa ajili during the day we are moving up and about and that enhances circulation. Tuko pamoja? Sasa hivi unatembea hapa, damu inatembea. Lakini usiku hakuna activity. Inamaanisha namna gani? Circulation is poor at night than during the day. Na ndio maana Biblia inasema usiku maumivu yanamkula kweli kweli. Endelea kusoma. Inazidi na kusema. Na kwa mashindano. Na kwa mashindano. Naendelea daima mifupani mwake. Ati kwa nini? Kwa mashindano. We mashindano ama sindano? Mashindano ilivyoandikwa. Mashindano. Anasikia ni kama kitu inamdunga-dunga. 30:30 twende pale. Maandiko yanasema. Sasa msomaji, mashauri ya masharti ya kusoma ni hii. Nikisema soma, wewe usema tena inasema. Unapiga tu unaendelea kusoma. Mungu akubariki. Asante. Inasema ngozi yangu ni nyeusi. Ngozi yangu nyeusi. Naye anitoka. Naye anitoka. Na mifupa yangu imeteketea kwa hari. Yaani watu arthritis mifupa inateketea, inakuwa na moto kweli kweli. Fungu la mwisho. Fungu la mwisho. Sikiza mpendwa. Ujumbe huu unakusaidia wewe na familia yako ili kidogo mambo yaweze kuwa mzuri. 30:17. Hiyo hiyo Ayubu. Inasema kama kuna mtu ambaye aliongea kuhusu arthritis kuliko wengine wote, reporter anaitwa Ayubu. Akiripoti kutoka you know hiyo wakati. Hebu soma twende. Wakati wa usiku mifupa yangu huchomeka ndani yangu. Yaani wakati wa usiku mifupa inachomeka kweli kweli. Na maumivu. Maumivu yanayonitafuna. Yanamtafuna. Hayapumziki. Hayapumziki. Nashukuru msomaji. Mungu akubariki. Inasema namna gani mpendwa? Katika hatua ya tatu hapo ndipo uchafu haitoki, na kwa ajili uchafu haitoki kunakuwa na shida. Mwili iko na entrance na iko na exit.
Tuko pamoja, haja ndogo, haja kubwa, jasho, mapafu. Wakina dada wamepatiwa sehemu nyingine inaitwa mambo ya hormones, mambo ya periods. Na hii topic ni siku ya Alhamisi niliahidi jana. Mambo ya periods. Kama unakuwa na matatizo ya periods, hiyo ndio tunagonga siku ya Alhamisi. Naomba tu uje hiyo siku. Sasa hapa uchafu haitoki, haitoki, inaenda kwa mifupa, inadhoofisha mifupa. Baada ya kudhoofisha mfupa, tunaenda katika hatua ya mwisho. Dada chukua maiki. Chukua maiki. Wewe unaitwa degenerative stage. Degenerative stage. Sikia tu vizuri. Sitaki uniangushe bana. Unajua unaweza niangusha mbele ya hiyo mati. Naomba tu usiniangushe. Naomba usiniangushe. Ah, unaitwa degenerative stage. Atunaitwa namna gani? Degenerative stage. Ah, huyu ni msomi. Ah, uko vizuri. Mungu akubariki. Katika degenerative stage inamaanisha namna gani? Mifupa inaanza kuua nerves. Inaua nerves. Bones zenyewe pia zinakuwa ni kama hazipo. Inatengeneza tatizo inaitwa multiple sclerosis. Multiple sclerosis. Yani nerves hazipo. Na pia mifupa kidogo pia nayo mambo iko mzuri. Katika uti wa mgongo, zile disk zinatokana. Kuna vitu zinaitwa pingili za mgongo. Pingili zinakaa namna hii. Tuko pamoja? Pingili za mgongo zinakaa namna hii. Zinakaa namna hii. Zinaanza kutokana. Kuna watu ambao katika ujana wao wanatoa pingili za mgongo. Kuna watu ambao walikataa kuvaa viatu, wanapandilia viatu, especially wakina dada. Sitaka umenielewa au kunielewa, acha nielezee. Kuna kiatu inatoshania hapa hapa, kiatu refu hata kuliko huyo mtu. Yaani ndio apande, anaambia mtoto kuja nikushikilie, alafu anapandilia. Alafu tena nyingine anapandilia. Yaani kiatu anapandilia. Tuko pamoja? Anakaa namna hii. Tuko pamoja?